Kosi kuja nyumbani uone hapa kuku imefura imelalia mayai, unaambia mama ati akuchinjie hiyo kuku. Hapana. Kuku ya King Tai atuchinji. Hiyo ni kuku ambayo inachunga zingine. Sina namna hiyo. Basi. Kitu kingine na kuku kama itachinjwa hakuna special. Mama akichota nyama atachota tu nyama, ukiangukiwa na shingo tosheka na hiyo. Hata kama ni makucha. Kama ni makucha tosheka, pambana na hali yako. Alafu unajua wamezoea fry. Wamezoea fry. Huku ni vitu tunachuku ni supu. Kwa sababu watoto ndio lazima wakue supu ikue. Supu mingi ugali kubwa. Supu mingi ugali. Kwa sababu tuwezi kuchupika fry na watoto ndio watakula kuraje nini? Kwa hivyo tumeambia hata mama na anasikia kuko, anasikia tumemwambia kwamba raundi ya kikao kuku akawe tu pro nini? Nini tunataka vitu kwa usawa. Hakuna mambo ya watu wa Nairobi wanakaua steak. Sisi tunapewa tu mapapara hii tu hii. Hapana, hiyo itawezekana hiyo. Hatuwezi kuwa tumelisha kuku kuanzia Januari mpaka Disemba na sisi tunakula mikucha. Hiyo ni makosa bwana. Kitheri hii iko kwa wingi. Kwanza sasa tumefuna maragwe nini, mahindi tumevunavuna, kitheri iko. Kwa hivyo ukipata siku nyingine mama ampike kitheri changamkie hiyo. Acha kusumbua watu hapo, unataka special diet. Kama ni special diet, ambia boss wa NMS Nairobi huko akuandikie barua special diet. Wewe ambia NMS boss. Alafu unajua kitu moja hadi Nairobi. Unakuja na sukari kilo 2 na unataka kwenda na mahindi kuniambia. Na ni kweli umesema kweli ndugu? Wewe sikuwa umekuja na sukari kilo 2 kutoka Nairobi kufika Januari wanaendanga tarehe 2 3 hapo. Wanapotea wanaenda bwana. Sasa nyama mahindi kunia tumewafungia sijui nini kuku mnaenda mna hiyo ni tabia hiyo. Hiyo ni tabia. Kitu kingine nini hiyo? Watoto tunajua mnakuja na wao. Na saa hizi nyumbani huku kuna shamra shamra. Kama mnakuja na watoto wenu kutoka Nairobi, tunajua ni sisi ni wajomba wao, mashangazi wao. Kama mnakuja na tunawapenda. Sisi hatuwezi kukua mates kwa kijiji huku. Kama unajua unakuja na mtoto na unataka kuenda kwa jirani sherehe, hata licha ya corona kuna sherehe kidogo kidogo inaendelea. Bado tunapeana wasichana kwa kijiji. Tunapeana na kuchukua. Kama unataka kuenda sherehe, enda na mtoto yako. Hapana, waachie mimi mtoto kwa ati nichunge boma na mtoto na wewe umeenda sherehe. Hiyo ni tabia hiyo. Na mkuja na carriers basi, wakuja na baby carriers. Hizi sawa za matairi hizi. Wanaweka mtoto na kusukuma yeye. Na mjoo huko nyumbani hao watoto wajui mambo ya baby carriers hiyo. Watangoa hizo matairi. Itakuwa gari. Kwa hivyo mkipata watoto wamengoa matairi ya baby carriers yenu, msitulaumu. Kwa sababu amletangi mnatuletea tu December kwa depression kola. Sasa kuna kitu kingine, hatuna shower. We don't have a shower. We don't have a shower huku nyumbani. Kama vile nilikuwa nimesema, tunaongea tu kwa kisakati. Unaingia tu mahali una sanitize kitoko na kuoka na kutoka. Kwa hivyo msisumbue watu na Kiingereza mingi hapa ati do you have, can you get some shower please? No, we don't have showers. We don't have a shower. Ndugu, kuna shower? Hakuna. Ai, unaoka tu na maji moto hapo. Unaoka tu na maji baridi. Naenda mtoni huko. Ama uende mtoni huko kwa nini? Nataka kujenga makisakati. Mlikataa kujenga bafu digital. Sisi tunatumia yetu kisakati. Kwa hivyo in short, that is our irreducible minimums. Kujeni nyumbani, we love you our brothers and sisters. Kujeni nyumbani lakini mfuate masharti, mkae kama watu wengine. Msisahau kuvaa mask. Na mkuje kama umevaa mask. Unaona? Si mnaona mmevaa mask. Msiseme ati mimi sijavaa mask kwa sababu this huyu amevaa mask, huyu amevaa mask. And I'm addressing you. So you are safe. So lazima nitoe ni nini maneno yenu itoke mzuri. So msianze kunirushia mamao hapo. Bas, mkuje nyumbani na mbehave. Mbehave. Otherwise, happy Merry Christmas, karibuni nyumbani, tufurahie na mfu